Nimeona Rigathi Gachagua akipiga mapolisi juzi. Ati wanasema wanavaa nguo ambayo haijulikani, nguo ambayo haifai. Mimi nataka kuambia Rigathi vile ulikuwa dio. Na ulivutwa kazi kwa sababu ya kuharibu kazi, kwa sababu faili yako iko bungeni. Tafadhali uheshimu serikali na uheshimu police. Police ni watu muhimu sana hapa Kenya. Na mimi najua kwa nini anapiga uniform ya police. Kwa sababu wakishinda, hiyo ndio tenda ya kwanza ya uniform wanataka wafanya yeye na Ruto. Mimi najua. Sisi sio wajinga. Sisi ni wajinga. Muone adui wetu. Adui mkubwa sana wa Kenya. Akifungua mdomo yake namna hii, anatukana sisi kina mama. Akifungua mdomo namna hii, anatukana sisi wa Kenya. Sasa yeye kazi yake ni gani? Anasema ati wa kina mama wanavaa nguo ya blue. Kwani blue ni nguo mbaya? Si hata nguo zetu hii ni blue. Si hata ya polisi ni blue. Yake ni mueleze yellow. Yellow means ukienda on yellow line you are finished. Ni hivyo au si hivyo? Kwanza yellow means finish. Yellow means what? Finished. Kenya, finish. Umeona yule mtu wa udaku. Najua ile chama ni udaku. Ukiona ule makamu wa rais wa udaku, jana amesema ati ya kwamba polisi wanafanana na Women's Guild. Simumesikia? Mimi ni mtu wa PCA. Na najua wa mama wetu wana heshima, wanavaa vitambaa za blue, na hiyo ndio jeshi la mama kanisani. Kama hawana heshima na kina mama, wana heshima na kina nani? Wakiamka wanamtukana Raila. Wakiamka wanamtukana Kalonzo. Wakiamka wanamtukana Martha. Wakija pande ingine wanatukana hii jamii. Hiyo ni watu ya kuaminika? Washindwe kabisa.